siri ya msamaha wa dhambi kiletwa na Pastor Ibrahim kutoka kanisa Righteousness of God Ministry ya Balare. Naomba tukaribishe mtazamaji wetu kwa makofi, sangwe na nderemo. Kwa neema ya Mungu tumekutana tena katika kipindi hiki, na ninaamini kwamba unaweza sikia neno liko tofauti na mawazo yako. Ufai kuendelea kusikilia mawazo yako, niweke mawazo yako kando ili uweze kupokea neno la Mungu peke yake. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunajifundisha bado kuhusu Adamu wa kwanza na Adamu wa pili, na bado tunaendelea kujifundisha kuhusu Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Watu wengi hawajui siri hii, lakini Mungu amesafunua siri hii kupitia kipindi hiki cha siri ya msamaha wa dhambi. Adamu wa kwanza alileta dhambi na Adamu wa pili alileta kuhesabiwa haki yenye uzima. Tukiangalia Adamu wa kwanza alitoka katika udongo, aliumbwa kupitia mavumbi ya ardhi, na alipoumbwa kupitia mavumbi ya ardhi, Mungu aliweza kumweka katika bustani la Edeni ailime na kuitunza. Mara nyingi tunapoangalia tunaona kama Mungu alipatia Adamu kazi kubwa sana ya kulima na kutunza, lakini ni nini Mungu alimwambia aswa alinde? Ni alinde moyo wake, kulingana na kitabu cha Mithali 4 mstari wa 23. Maandiko yanasema linda moyo wako kuliko chochote ulindazo, maana huko ndiko kuna kutoka chemchemi za uzima. Kiangalia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda yote ya miti ya bustani unaweza kula. Mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku ile utakula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hivyo neno Mungu alipatia Adamu kwa kusudi aweze kulinda moyo wake. Lakini tukienda sura ya 3 mstari wa 1, tunaona nyoka alikuwa mrefu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyofanya Bwana Mungu. Mstari wa 2 inasema nyoka akamuuliza mwanamke, ati Mungu alisema msile matunda yote ya miti ya bustani? Mstari wa 3 mwanamke akajibu akasema, matunda yote ya miti ya bustani tunaweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati Mungu amesema tusile wala tusiguze tusije tukafa. Mstari wa 4 nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mstari wa 5, maana Mungu anajua siku ile mtakula matunda ya mti huo mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Haleluya. Hii ndio jaribu ambalo Adamu alijaribiwa na Shetani. Ukiona jina nyoka ni Shetani. Kulingana na Ufunuo 12 mstari wa 9, nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani. Kwa hivyo nyoka alipomtembelea Adamu, ama Shetani alipomtembelea Adamu, alimjaribu na Adamu akaanguka katika dhambi, na Adamu akajaribiwa na Shetani na akashindwa. Lakini Adamu wa pili pia alijaribiwa na Shetani. Wakati gani Yesu alijaribiwa na Shetani? Baada ya Yesu Kristo kubatizwa na Yohana Mbatizaji, maandiko yanasema aliongozwa nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kwa nini aliongozwa nyikani ajaribiwe? Kwa sababu Adamu wa kwanza alijaribiwa na akashindwa, na Adamu wa pili pia ilibidi ajaribiwe, na kama atashindwa basi sisi sote tungekuwa wenye dhambi. Tungedumu katika dhambi ya Adamu. Kwa sababu gani? Adamu wa kwanza alijaribiwa kaanguka, na kama Adamu wa pili angejaribiwa pia ashindwe, bado tungeishi katika ulimwengu wa dhambi na tungekuwa watumwa wa dhambi. Lakini Adamu wa kwanza alipoanguka, Adamu wa pili alijaribiwa na akashinda. Haleluya. Furaha ambayo nimepata ndani ya moyo wangu ni ya kwamba Adamu wa kwanza alianguka, alijaribiwa na akashindwa, lakini kwa neema ya Mungu tukapata Adamu wa pili ambaye aliweza kushinda Shetani. Kwa hivyo mimi ni mshindi kwa sababu ya Yesu Kristo aliyeshinda Shetani. Sema amen. Hebu tusome Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15. Tuanzie tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 22. Tutaweza kuona hao Adamu wawili. Tutaweza kuona Adamu wawili. Wakorintho
wa kwanza 15 mstari wa 22, kwa kuwa kama katika Adamu wote walikufa, kadhalika katika Kristo wote walihuishwa. Amen. Kupitia nani? Kupitia Adamu wote walikufa. Kupitia Adamu tunaweza kupokea mauti, lakini kupitia Kristo wote wamehuishwa, kumaanisha wote wako hai. Haleluya. Adamu wa kwanza alileta dhambi na dhambi ikaleta mauti. Adamu wa pili akaleta haki yenye uzima. Na tunapoangalia hapa tunaona Adamu wa kwanza alileta dhambi, ile dhambi mauti, na Adamu kuhuishwa. Adamu wote walikufa, kadhalika katika wote wamehuishwa. Haleluya. Kwa hivyo Yesu alijaribiwa sawa sawa na sisi. Kama vile Adamu alijaribiwa, pia Yesu alijaribiwa. Tuangalie kitabu cha Ibrania. Tuangalie kitabu cha Ibrania 4. Tuangalie Ibrania 4 mstari wa 15. Tuone vile Biblia inasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kusukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa kama sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Yesu alijaribiwa sawa na sisi. Alijaribiwa sawa na mwanadamu, lakini hakufanya dhambi. Kwa nini hakufanya dhambi? Ndani yake hakuwa na dhambi. Kwa nini Yesu alishinda Shetani? Kwa nini Adamu alishindwa na Shetani? Adamu wa kwanza alitoka katika nchi ya udongo, lakini Adamu wa pili atoka mbinguni. Na huko mbinguni Shetani alishindwa kule mbinguni. Na alishindwa na nani? Alishindwa na mwanakondoo. Na huyo mwanakondoo aliyeshinda Shetani kule mbinguni ndiye alishuka duniani, na aliposhuka duniani akashinda Shetani hata hapa duniani. Haleluya. Kwa sababu Adamu wa kwanza aliwekwa dhambi na Shetani, na alipowekwa dhambi na Shetani, mwanadamu akang'ang'ana kutoa dhambi, akajaribu kutimisha sheria, lakini dhambi haikuweza kuondoka. Lakini wakati Mungu alipotuma Adamu wa pili aliyetoka mbinguni, alikuja akaweza kushinda Shetani na akashinda dhambi, na ushindi huo akatupatia. Sema amen. Nataka tuone vile tuko na ushindi ndani ya mioyo yetu. Angalia kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi ni 8 mstari wa 37. Maandiko yasema, lakini katika mambo yote sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwake yeye aliyetupenda. Sisi ni akina nani? Sisi ni washindi zaidi ya washindi kwa sababu kupitia yeye aliyetupenda. Nani yule aliyetupenda? Yesu Kristo aliyetoa uhai wake kwa ajili ya maisha yetu. Sisi tulikuwa tufe kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, lakini kulingana vile Yesu alitupenda, alikuja akachukua dhambi zetu, na alipochukua dhambi zetu akaweza kulipia dhambi zote pale msalabani. Na alipolipia dhambi zetu pale msalabani, tukawa washindi zaidi ya washindi kwa sababu ya yeye aliyetupenda. Kwa hivyo kupitia Adamu tulifanyika wenye dhambi. Kulingana na Biblia vile inaeleza kitabu cha Isaya 43 mstari wa 67, maandiko inasema baba yako wa kwanza alitenda dhambi na wakalimani wake wameniasi. Baba yako wa kwanza alifanya dhambi na wakalimani wake wameniasi. Kupitia Adamu sisi sote tulifanyika wenye dhambi. Hatukufanyika wenye dhambi kwa sababu nyingine, tulifanyika wenye dhambi kwa sababu kwanza ni Adamu, na Adamu alipofanya dhambi, dhambi ikaingia kwetu, tukafikiwa na dhambi. Watu wengi wanafikirianga wao ni wenye dhambi kwa sababu ya kutenda dhambi. Wewe si mwenye dhambi kwa sababu ya kutenda dhambi. Wewe ni mwenye dhambi kwa sababu ya baba yako wa kwanza ambaye anaitwa Adamu. Baba yetu wa kwanza ambaye ni Adamu alipomwasi Mungu, sisi sote tulizaliwa tukiwa tumemwasi Mungu.
Adamu baba yetu alipoenda mbali na Mungu, sisi sote tuliozaliwa kutoka kwa Adamu tulizaliwa tukiwa mbali na Mungu. Amen. Na ndio maandiko kitabu cha Isaya, maandiko inazidi kueleza. Isaya 59 verse 2 inasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake asiwaone hata hataki kusikia. Dhambi ilipoingia ilitutenga sisi na Mungu, ilificha uso wa Mungu, na maovu yetu yakatutenga sisi na Mungu, na dhambi yetu ikaficha uso wake. Kwa hivyo hatuwezi kumwona Mungu. Kupitia Adamu hakuna mtu angetaka kumwona Mungu amuone, kwa sababu ya dhambi ambayo imeingia kati ya Mungu na mwanadamu. Lakini kupitia Yesu Kristo tunaona vile Yesu aliweza kubeba dhambi zetu. Angalia kitabu cha Isaya 53 verse 6. Tuone vile Biblia inasema, sisi sote kama kondoo tumepotea, na kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Bwana alichukua maovu yetu sote akaweka juu ya nani? Juu ya Yesu Kristo. Haleluya. Tuangalie mstari wa 11 katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 11. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika, na kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Kwa hivyo huwezi kujifanya mwenye haki. Hapo maandiko inasema ataona taabu ya nafsi yake na kuridhika, na huyo mtumishi wangu mwenye haki atafanya wengi kuwa wenye haki, na atachukua maovu yao. Kwa hivyo Yesu alipokuja duniani alikuja akabeba dhambi zetu, akabeba maovu yetu, na alipobeba maovu yetu maandiko ikasema akatufanya wenye haki, na huyo mtumishi wangu mwenye haki atafanya wengi kuwa wenye haki. Ninaposema mimi ni mwenye haki, si mwenye haki kwa sababu ya matendo yangu, mimi si mwenye haki kwa sababu ya juhudi yangu, mimi ni mwenye haki kwa sababu Yesu amenifanya mwenye haki, na aliponifanya mwenye haki akabeba maovu yangu. Kwa hivyo maovu nani yako nayo? Dhambi yangu nani yako nayo? Dhambi ambayo nilirithi kutoka kwa Adamu nani yako nayo? Ni mimi ama ni Yesu? Hiyo kitabu cha Isaya 52 mstari wa 3. Tuone vile Biblia inasema, maana Bwana asema hivi, uliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Uliuzwa bure na utakombolewa bila fedha. Adamu alituuza kwa dhambi, alituuza kwa Shetani, lakini hatuwezi kujikomboa sisi wenyewe. Ndio hapa maandiko inasema, maana Bwana asema hivi. Huyu ni Bwana mwenyewe anaongea, huyu ni Mungu mwenyewe anaongea. Anasemaje? Mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Hakuna kitu utafanya ukombolewe. Hakuhitaji kazi yako ili ukombolewe, hakuhitaji matendo yako ili ukombolewe, hakuhitaji bidii yako ili ukombolewe, hakuhitaji fedha zako ili ukombolewe. Maandiko inasema uliuzwa bure na utakombolewa bila fedha. Mhubiri wa uongo anakuambia toa pesa fulani kuvunja laana, toa pesa fulani ili ukombolewe. Lakini hapa neno linasemaje? Uliuzwa bure na utakombolewa bila fedha. Gharama zote za dhambi si wewe utalipa. Kazi yako ni tenda dhambi, lakini kulipia dhambi, gharama zote za kulipia dhambi zilienda upande wa Mungu. Angalia, Adamu alimwasi Mungu, na Adamu alipomwasi Mungu akavunja majani ya miti akajifanyia nguo, na ile nguo alijifanyia iweza kufunika uso wake. Mungu alipokuja alichukua gharama hizo zote za kulipia dhambi akaweka juu yake, na alipoweka juu yake aliweza kuua mnyama, na alipoua mnyama akatoa ngozi akawatengenezea mavazi, akawavalisha mavazi ya ngozi. Huyu mnyama aliyetoa damu, huyu mnyama anawakilisha nani? Yesu Kristo. Adamu amemwasi Mungu, Adamu ametenda dhambi, lakini Mungu alichukua gharama ya kulipia dhambi kwa upande wake. Bila sisi tulitenda dhambi, maana tutenda dhambi, gharama zote za kulipia dhambi Mungu akaweka juu ya Yesu Kristo. Haleluya. Ili usilipie dhambi yako, kuna yule anayelipia dhambi yako ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Alilipia dhambi zako zote.
Hauhitaji kufanya, hauhitaji kung'ang'ana kwa sababu ya kulipia dhambi yako. Dhambi yako yote ililipiwa. Sema amen. Unayo imani ya kwamba deni yako ya dhambi Yesu alikulipia? Adamu alileta dhambi, Yesu akakuja akaondoa hiyo dhambi. Na ili uweze kupata msamaha wa dhambi, lazima kuwe na mauti. Dhambi inalipiwa na mauti. Huwezi kulipia dhambi na matendo yako. Dhambi inahitaji mauti kama gharama ya dhambi. Lakini Yesu alikuja akapatia mauti, alipatia dhambi mauti, na alipopatia mauti, kutoka hapo dhambi ikalipiwa. Na wewe sasa unaweza kusema mimi sina dhambi kwa sababu dhambi yangu imelipiwa. Haleluya. Haleluya. Tunapoangalia Adamu wa pili alileta nini? Alileta haki yenye uzima. Hebu tuangalie kitabu cha Warumi. Warumi ni 5. Tuangalie kitabu cha Warumi 5 mstari wa 15. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kosa kwake yule mmoja wengi walikufa. Kwa kosa lile moja wengi walikufa. Zaidi sana neema ya Mungu na kile kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Haleluya. Hapa tukiangalia kuna kosa moja watu wengi walikufa. Na hapa tunaona kuna kipawa kile cha neema mwanadamu mmoja ambaye ni Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale walio wengi. Haleluya. Tuangalie 16. Wala kwa kadiri ya yule mmoja, kwa kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Haleluya. Tukiangalia hapa tunaona kwa kuasi kwake mmoja dhambi imeshaingia, na ile dhambi ilipoingia mauti imeshaingia. Lakini kuna karama imekuja na neema. Ili ilikuja kwa ajili ya makosa mengi. Neema ilikuja kwa sababu wanadamu wamefanya dhambi na wamefungukiwa na utukufu wa Mungu. Neema ikakuja, na neema ilipokuja maandiko inasema ikaleta kuhesabiwa haki. Haleluya. Mstari wa 17, kwa maana ikiwa kwa kosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Mauti ilitawala kwa ajili ya yule mmoja ambaye alifanya kosa, na alipofanya kosa mauti ikatawala kwa sababu ya yule mmoja. Zaidi sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Haleluya. Unaona, kwa kosa moja mauti ilitawala. Amen. Kwa maana ikiwa kwa kosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Kwa yule mmoja tu mauti ikafanya nini? Hebu tuinue huyu wa pili, tuanze kuinua huyu wa kwanza. Tunapoinua huyu wa kwanza tunakuwa wenye dhambi, na tukiwa wenye dhambi mauti inatawala. Lakini tunapoinua huyu wa pili, kupitia huyu wa pili tunaona ya kwamba uzima unatawala, haki inatawala. Lakini tunapoinua Adamu dhambi inatawala, mauti inatawala. Lakini tunapomweka Adamu chini na kumuinua Yesu Kristo, uzima unatawala, haki inatawala. Amen. Na ndio maana ninasema kwa maana ikiwa walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki wote wamehesabiwa haki yenye uzima. Haleluya. Sema wote wamehesabiwa haki yenye uzima. Amen. Hapa Biblia inaweka wazi kuhusu Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Adamu wa kwanza maana tunasema basi tena kama kwa kosa moja wote walihukumiwa
wote wamehesabiwa haki yenye uzima. Watu wote, bila tuliingizwa wote wenye dhambi kupitia kwa kosa moja, kwa tendo moja la haki, watu wote wamehesabiwa haki yenye uzima. Hakuna kitu ulifanya uwe mwenye dhambi. Ulisaliwa ukiwa mwenye dhambi na ulianza kuongea uongo ukiwa katika tumbo la mama yako. Ulitengwa na Mungu ukiwa katika tumbo la mama yako, kwa sababu mbegu ya Adamu ni mbegu ya dhambi. Na ndio sasa hapa tunaona kupitia hiyo mbegu ya dhambi ilitawala watu, lakini kwa tendo moja tu la haki, maandiko yanasema wote wamehesabiwa haki yenye uzima. Wote wamefanya nini? 19, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Haleluya! Kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kwa hiyo si hata kwamba ulijiingiza kwa dhambi, si hata kwamba ulitumbukia kwa dhambi, uliingizwa. Adamu alipomwasi Mungu, wewe uliingizwa katika dhambi na ukafanyika mwenye dhambi kupitia Adamu aliyemwasi Mungu, na alipomwasi Mungu akatuingiza sisi zote kwa dhambi. Na maandiko yanasema kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Sasa nafaa niulize swali, mpendwa mtazamaji na hapa kanisani, ujiulize swali: niko kwa yule aliyeniingiza kwa dhambi ama niko kwa yule aliyetii akaniingiza kwa haki? Hiyo swali nijibu ndani ya moyo wako. Na ukipata nafasi, hiyo namba iko hapo, itumie kuuliza swali ama mjibu hapo. Kuna yule aliye hasi na kuna yule aliyetii. Uko kwa yule aliye hasi ama uko kwa yule aliyetii? Ukiwa kwa yule aliye hasi, wewe ni mwenye dhambi. Ukiwa kwa yule aliyetii, wewe ni mwenye haki. So unafaa kufanya nini ili uende kwa yule aliyetii? Ni utoke katika njia ya yule aliye hasi. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 20:21, inasema nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamhutubie Mungu na wamwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Unapomwamini Bwana wetu Yesu Kristo, ni nini kinafanyika? Matendo ya Mitume 10:43, huyu manabii wote wamemshuhudia ili kila mwaminie apate ondoleo la dhambi. Unapomwamini Bwana wetu Yesu Kristo, unapata ondoleo la dhambi. Haleluya! Watu wengi hawana ondoleo la dhambi kwa sababu hawajamwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu akasema katika Mathayo 26:28, akasema hii ni damu yangu ya agano inayomwagwa kwa ajili ya wengi kuwa ondoleo la dhambi. Watu wanaimba damu ya Yesu, lakini hawaoni damu ya Yesu ni damu ya agano. Kupitia hii damu ya agano nimepata ondoleo la dhambi. Amen. Kwa hiyo maandiko yanasema kwa sababu ya kuasi kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye dhambi. Watu wengi wanaishi kwa yule aliye hasi, licha ya kuwa wanalitaja jina la Yesu, lakini wanalitaja bure. Wako kwa Adamu aliye hasi, ndio wanaishi kusema mimi mwenye dhambi. Na wachungaji wasio na neno la Mungu, wachungaji ambao hawakuchaguliwa na Mungu. Unajua kuna wachungaji wamesimamishwa na wanadamu, kuna wachungaji wanajiita wao wenyewe, kuna wale wameitwa na wanadamu. So wakisimama kuongea, wanaongea mambo yao, watapigwa makofi, yale watafurahisha wanadamu. Lakini mtumishi wa Mungu si wa kuongea yale ambayo watafurahisha wanadamu, bali ni lile neno litaweza kukutoa kwa dhambi na kukuingiza kwa haki. Amen. Wasirika hawana shida iko kwa wachungaji vipofu. Hawasomi Biblia. Mpaka unasikia mchungaji mzima anasimama anasema, kuna watu wanasema hapa wamesamehewa. Kuna watu wanasema kuna watu wamesamehewa. Ninashangaa na ubiri Yesu wa aina gani? Mtu anasema, nimesikia watu wanasema kuna watu wamesamehewa. Utasamehewa lini? Utasamehewa ukishakufa. Umewahi na maiti ikihubiriwa? Kama maiti inahubiriwa, enda Mosari hubirie maiti basi. Wale wanaosamehewa
ukombozi na msamaha wa nini? Katika Yesu tunafanya nini? Tunapata ukombozi na msamaha wa dhambi. Na mtu anashangaa, nimesikia kuna watu wanasema wamesamehewa. Asome hili neno aone tuna ukombozi. Katika yeye huyo kwa damu yake tuna ukombozi wetu, yaani msamaha wa nini? Wa dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Mwingine anasema nimesikia kuna watu wanasema ni wenye haki. Na Biblia inasema hakuna mwenye haki hata mmoja. Mbona mnasema ni mwenye haki? Kulingana na sheria mimi si mwenye haki, lakini kwa neema nimehesabiwa haki bure kwa neema na ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Hiyo soma kitabu cha Warumi. Warumi ni ngapi? Warumi 3 mstari wa 24, maandiko yanasemaje? Angalia maandiko. Ili usimame kwa ujasiri useme wewe ni mwenye haki. Wamehesabiwa haki bure kwa neema na ukombozi. Wamehesabiwa haki bure kwa neema yake na ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Unaamini Yesu alikufa? Wangapi wanaamini Yesu alikufa? Mnaamini Yesu alifufuka? Kama mnaamini Yesu alifufuka, maandiko inasemaje kuhusu kufufuka kwa Yesu? Ukiona mtu anasema yeye ni mwenye dhambi, amini hili neno. Warumi 4 mstari 25. Maandiko inasema ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Ninaposema mimi ni mwenye haki, inamaanisha ninaamini kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kusema wewe ni mwenye dhambi inamaanisha auamini Yesu alifufuka. Amen. Alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Haleluya. Kupitia Yesu mimi ni mwenye haki. Kupitia kazi ya Yesu Kristo mimi ni mwenye haki. Amen. Watu wanasema hakuna mwenye haki. Watu wanasema hakuna mtakatifu. Wanasema hakuna mtakatifu. Hakuna mtakatifu. Lakini Biblia inasemaje? Biblia inasema namna gani? Maandiko inasema namna gani? Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 16. Kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa maana imeandikwa mtakuwa nini? Watakatifu kwa kuwa mimi ni nani? Mtakatifu. Na ikiwa mmemuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, na enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Haleluya. Baada ya kupata wokovu kuna hofu ya Mungu ndani ya moyo wako. Tuangalie kitabu cha Waebrania pia tuone kuna watakatifu. Tuone kuna watakatifu. Waebrania 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Katika nuru tushirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tunahitaji nini ili tuishi? Tunahitaji nini ili tuingie mbinguni? Tunahitaji juhudi yetu? Tunahitaji matendo yetu? Hapana, tunahitaji damu ya Yesu. Nini inaosha dhambi? Juhudi yetu? Hapana. Damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. Naamini ya kwamba mpendo mtazamaji, katika kipindi kijacho tutaendelea kujifundisha utambue mtu aliye ndani na mtu aliye nje. Mungu akubariki. Baba mtakatifu na mkombozi wetu Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya neema na fadhili zako umetujalia siku ya leo kusoma neno lako na kutambua walio nje na aliye ndani. Tumeona yule ako nje ataangamia na yule aliye ndani ataishi. Na maandiko wewe mwenyewe ukasema mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno niliwaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tunakushukuru kwa sababu ya kukubali kuingia ndani yetu, nasi tumeingia ndani yako. Wakati ghadhabu inapokuja iweze kutufikia kwa sababu wewe uliadhibiwa kwa niaba yetu. Tuna moyo wa sifa na moyo wa shukrani kwa kasi ya msalaba. Kwa imani katika jina la Yesu tumeomba. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji. Tuage mtazamaji kwa maombi. Tumemaliza.